Mzuri sana boss. Mambo inaendeleaje? Mambo inaendelea poa. Kitu kidogo kinasumbuliwa ni mchwa tu. Mchwa? Mchwa si ni kutumia dawa hiyo dawa ilikataa kabisa, ilikataa. Ile ya kwanza ilikataa. Ile ya kwanza imekataa. Ile ya pili kakataa. Kabisa. Naona hii imekula mlango imekula. Imekula huko kabisa yani. Huko bao imekula imeingia ndani. Kanisa ziko pande gani? This too ilikuliwa kabisa yote. This is too bad. Itisha hii. Hii imetusumbua. Nimenunua dawa mara ngapi? Mbona kwa jirani naona wajatoa fancha nje na miti yao iko sawa. Wanatumia dawa gani? Undertaker. Undertaker kama yule mpiganaji maarufu ni shupavu wa kukabiliana na mchwa kwenye nyumba, mijengo, miti na sehemu zingine zote za umma. Nunua Undertaker kutoka Greenlife, kutoka duka la dawa lililo karibu nawe au bonyeza *431#. Uletewe Undertaker popote ulipo bila malipo. Kwa maelezo zaidi, tupigie simu bila malipo kwa nambari 0800 721495. Boss, nakuambi boss, imefika boy. Undertaker ndio hiyo. Undertaker kutoka Greenlife. Panaangazia kama msaara hii. Greenlife, your growth, our growth.